Lo coba gue tenang deh, mau antum mbak jangan deh. Samuel Nditi, mimi ni mmoja wa washirika wa Deliverance Church Kisii na pia niko kwa department ya security. So leo Sunday tunakuanga na ibada mbili, ibada ya kwanza iliisha, ibada ya pili ikianza. Kuna mtu aliingia abruptly tu kanisa, akaanza shughuli kama mtu anajifanya mwendazimu. Kumwambia kama security officer ni tumtoe nje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence. So ile washirika kuona kuna commotion hivi, washirika wakatokea ili to arrest the situation. So hapo tu tukiendelea, kumbe alikuwa na kisu. So kisu alikuwa amefungia na handkerchief kwa mkono ya right, akaanza kutafuta venye anaweza dunga watu. So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga, alafu sasa nikaanza kushout ako na kisu. Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani, wakafika immediately wakamkamata, kisu ikapatikana na saa hii ako arrested ako Kisii Central Police Station. Mtu mimi sijawahi muona, ni mtu tu aliingia leo na akaanza hizo shughuli zake. Tulikuwa watu watatu wenye tulikuwa tunang'ang'ana tumkamate, ndiye alijaribu kugwaragwara hao wengine, lakini mimi ndiye alinidunga mkono ya left. Ndani sisi tumemwona tu ameingia church, but alikuwa amevaa eye glasses.